Walifika hapa wakidai haki, wenyeji wa Nthiwa, hiki kikiwa kitendawili ambacho kimewashinda wenyeji kukitegua. Huku wengi wakifurahia kuvuka mwaka kwa kishindo, eneo hili sivyo, baada ya msichana wa miaka 11 kubakwa na baadaye kuuawa, kisa na maana hakuna anayefahamu. So tumesoma hiyo report, tutakuja tukifuatilia. Tutashirikiana pamoja kama ni kuongea na kina mama, kwa sababu kina mama pia hawezi ongea sapa hadharani. Wako na uchungu na pia wana hiyo secrets, wanaogopa. Tiffany Acheng alibakwa usiku wa kuamkia jana, na wenyeji wa hapa wanachokitaka ni maafisa wa polisi kuchangamkia kazi yao na kuwakamata waliotekeleza unyama huo. Viongozi waliofika hapa akiwamo mwakilishi ya kina mama kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga na spika wa bunge la kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi, wameiomba serikali kuwajibika na kuwalinda wananchi. If there is any case of rape, of defilement, even if it is your own brother, report them. Even if it is your own son, report them. It is no longer a social issue, it is a criminal issue. Kwa hii area mahali hii vitu inafanywa, enda huko, anza kuzungumuza na hawa vijana wetu. Anza kuambia leo wewe umefanya hivi, kesho usipochunga mkono wa serikali itakushika. OCPD wa eneo hilo Evans Wambui hata hivyo amethibitisha kisa hicho na kusema kuwa watawajibika vilivyo. Huyu aepuki. Kwa sababu ile information tuko nayo na ile investigation tumefanya, it's a matter of hours, if not days. Kwa muda wa mwezi moja sasa, watu wapatao sita hivi wamebakwa na wanaotekeleza unyama huo bado hawajulikani. Sasa ni kazi kwa maafisa wa polisi kuwajibika. Jasmine Omboy, K24, saa 1.